Naam, karibu sana ndani ya habari zetu mpenzi mtazamaji. Kwa habari nyingine ambayo tunaipata sasa hivi ni kwamba Martha Karua, baada tu ya kuandaa mkutano na vigogo wa mrengo wa Azimio, wameweza kupatana na wakaweza kujadili mambo ya muhimu ikiwemo dialogue ambayo imekuwa ikizidi kuongelewa sana. Na dialogue hii ndio hata kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga amekuwa akisii wa Kenya waweze kuja pamoja wazungumze, ndiposa waweze kupata suluhisho kwa kuzidi kudumisha amani nchini Kenya. Martha Karua amesema yeye hayuko tayari kuweza kujiunga na serikali kwa kufanya dialogue yoyote. Pia tumeweza kuona mwandani wake wa karibu pia Kalonzo amezungumza hivyo hivyo. On her tweet, Karua has announced that she is not boarding the dialogue and definitely the government of national unity which Raila Odinga and his ODM team has announced their readiness. Amesema kwamba hawayuko tayari, kama alivyozungumza kwa X, definitely not boarding. Yaani kumaanisha hakuna mkutano ambao watataka kukaa chini na Kenya kuanza wazungumzi, sababu hao wanasema no dialogue, sababu wanaamini Rais Ruto ako pabaya.